Sijui kabisa. Sijui kabisa. Sijui vile inafaa ishike. I don't know. Enda nayo usia. Kesho tunaibeba. Zaza, thank you so much. All the way from Sweden. Imetoka Sweden. Alisema hiyo shingo ya utuoma, no no no, but unajua pia haezi kaa na hii all through, lazima tumwachilie shingo apumue kidogo. So nitaenda nayo kesho, si tuonyeshe vile tunaifanya, right? Right, my baby. Ah, I like you a smile. That's my baby. That's my hubby. Buffy, hey, you look bright. You look strong. You look mwah. 'Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. But we don't know how inawekwa ama inafanywa, sijui kitu ni ya nini ama inakaa hivi. I don't know. Oh, inafaika hivi. But baby yaita kusumbua. So sijui inafungwa aje. Ukifinya hii mie inishiki. Alafu I don't know how to use this. Sijui kabisa. Sijui vile inafaa ishike. I don't know. Enda nayo usia. Kesho tunaibeba. Zaza, thank you so much. All the way from Sweden. Imetoka Sweden. Alisema hiyo shingo ya utuoma, no no no, but unajua pia haezi kaa na hii all through, lazima tumwachilie shingo apumue kidogo. So nitaenda nayo kesho, si tuonyeshe vile tunaifanya, right? Right, my baby. Ah, I like you a smile. That's my baby. That's my hubby. Buffy, hey, you look bright. You look strong. You look mwah. Unaka vizuri sana. He's so handsome. Yes. That's why nilimpenda zaidi. Smile na smile yake na utuma alikuanga mpole. Mkiwa na yeye mahali na kuna watu, uta notice utuma kwa hapo. Hako tu kwa simu, yani amenyamaza. Check on YouTube, I will. Ebu wawinkie tuende. How are you, my friend? How do you do, my friend? Miss Kara, thank you. Sheila, thank you. He's looking happy. Thank you. Acha nimpanguze macho. Nani? Hii. Ile. Ya sawa. Aya, tutawaacha. Kuna kitu tunataka kufanya tu sai. Mr. and Mrs. Thank you. Wambie bye. Haya, sawa. Nimeshakufunga mate. Haya, mwambie bye. Bye guys.
Hebu finya inside. Auna inside wewe ufinya zote. Unajua hivyo. Inside wewe ufinya zote. Inside finya inside. Inside iko sawa. Hivi. Guys, bye. Bye. Bye guys. Bye. See you. See you. See you. See you. See you. See you. Hivyo ndio Toma ameendanga kuendanga. Good night. Mimi bado narudi live na kuja kucheza tu game tuwili tutatu. Ya tukiwa tu na Otuoma amelala, naenda namwangalia kama nataka kugeuka na yes, sweetheart, mboka mboka aki sweetheart, sikuona ile message yako, niliona kama nishaongea nige suge. So unafaa ukuwe na namba yangu niandikie hapo message, we na wewe uliandika kwa DM ya TikTok surely. Suge, niandikie tu kwa message nige aki. Niliona nikisha nini. Next time, next time. Help your sister. Oh. Next time, help your sister, sweetheart. Fish. But bado ilikuwa sawa, si ndio? Niambie kama ilikuwa sawa. Julie, Julie kuja nipe roses za yamboka kidogo tu ya kufungua challenges. Yes, Vivian. Wewe, wewe Isabel na Isabel. Na kutu hapa kando yetu na kujagi. Isabel tutakupiga ngumi ya mgongo. Oh, ni kama nafukuzwa na Otuoma na nani? Hey, guys, wacheni niende. Tuta nini? Nakuja saya mboka. Rachel, where did you get your deras? Guys, see my dera, nice. Si mnajua tu mimi napenda vitu poa. Si mnajua tu I love good things. Hii hata kila mtu anajua. Ndio maana wanani wanaonanga, "Eh, anakaa vizuri." Nisiharibu. Bye guys, narudi time ya mboka. Sawa. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.